Matumani yetu ni kwamba nyote mnaendelea kuwa waheri wa afya hapo mlipo watazamaji wetu, na tunakaribisheni kufuata habari zetu katika siku hii ya leo. Mimi ni mchumbe wa mkulima na Fatuma. Tuanze habari zetu na habari hizi katika mji wa Baraka. Milio ya risasi imesikika kwa muda mrefu katika mji wa Baraka, manispaa ya Katanga, siku ya kwanza ya tarehe 13 Oktoba 2025 kwenye muda wa saa 12 za jioni hadi saa 1 za usiku. Kwa mujibu wa taarifa tulizonazo ambazo bado hazijawa na uhakika kwa 100%, zaeleza kuwa risasi hizo zilianza pale ambako vikosi viwili vya wazalendo vilianza kurushiana risasi katika maeneo hayo. Duru hizo zilionyesha kuwa chanzo zaidi cha kurushiana risasi hizo ni baada ya pale kundi moja lilitaka kwenda kuchukua mfungwa wao kwenye kundi lingine, ndipo walipokataa, na hapo iliyosababisha milio hiyo ya risasi kuanza kupigwa kiolela katika maeneo hayo. Raia wa Katanga wamelala katika hali ya wasiwasi katika usiku wa kucha siku ya pili hii ya tarehe 14 Oktoba 2025. Duru hizo zilizidi kuonesha kuwa makundi hayo hayakuweza kufahamika, ila kundi limoja lilikuwa ni kundi la Bishake Bishambuke na kundi lingine lilikuwa la kabila la Wabembe katika maeneo hayo. Kwa sasa hivi manispaa ya Katanga mjini Baraka kila wakati kuna ripotiwa milio ya risasi kiolela katika maeneo hayo. Risasi hizo zinaendelea kupigwa kwa sasa hivi katika manispaa ya Katanga, na wakati ambako gavana makamu Jean-Jacques Lakano Jogo anaendelea kupatikana katika mji wa Baraka katika ziara yake ya kikazi. Mengi zaidi kutokana na habari hizi, endelea kufuata habari zetu zinazofuata. Tuangazie habari zetu na habari hizi za huko Nyangezi, ambako mapambano makali yameripotiwa siku ya kwanza ya tarehe 13 Oktoba 2025 katika maeneo ya Nyangezi kati ya vikosi vya wazalendo vinavyoungana na jeshi la taifa FARDC dhidi ya waasi wa M23. Kwa mujibu wa habari tulizonazo zaeleza kwamba kisha ugawanyaji wa silaha nzito katika maeneo tofauti kwa upande wa jeshi la taifa FARDC, mapambano mengi yanaendelea kuripotiwa sehemu tofauti. Habari hizo zilizidi kuonesha kuwa silaha nzito na silaha ndogo zimeweza kusikika katika maeneo ya Mulende na Bwenda katika mlima wa Muhono ambao unainukia chuo kikuu cha Nyangezi kwenye mkoa wa Kivu ya Kusini mashariki mwa mji wa Bukavu. Mapambano hayo yaliripotiwa kuanza asubuhi mapema na kuchukua muda mrefu katika maeneo hayo. Hadi kwa sasa vikosi vya wazalendo vimeripotiwa kuweza kufanya kazi nzuri katika maeneo hayo, imetaja hivyo duru zetu za habari. Wacha pia tuangazie na huko Fizi. Uongozi wa vijana wasomi ndani ya tarafa la Fizi umetaja kulahani vitendo vya watoto wadogo ambao kwa sasa hivi wanakuwa wasomi na kuanza kujifanya kuwa wazalendo katika maeneo tofauti ya tarafa la Fizi na mji wa Baraka. Mchimbwa Ichukwe Nixon, coordinator wa muundo huo vijana wasomi katika eneo la tarafa la Fizi na mji wa Baraka, ameonesha kuwa vitendo hivyo ambavyo watoto wengi wanaendelea kuvitenda na wazazi bila kuongea chochote inakuwa na madhara mengi baadaye. Ripoti ya mwenzetu Sudi Valente yaangazia zaidi. Ndiyo kabisa, maneno hayo ameyasema juu ya tabia hiyo yenye kujitokeza kama mfumo mpya kwa watoto wa umri wa miaka 16. Kwa mujibu wake ni kwamba ni jambo la kusikitisha zaidi, hasa pale ambapo wengi wanaona jambo hilo kuwa la kawaida. Leo watu wengi wanaona na bila kujali yale yanayojiri katika eneo letu. Kwa siku hizi kumekuwa na hali ambao watoto wamejichukulia fursa ya kuchukua vikopo ambao vimetumiwa kwa unywaji wa ishi
hivyo wanavitengeneza ile madeshe plastiki kuwa kama silaha ambazo wao pia wanajiita kuwa ni wazalendo. Hali hiyo ukiona imekuwa katika eneo tofauti la jiji la Baraka, na si katika jiji la Baraka tu, na hata vijiji vingine vya tarafa la Fizi na eneo zingine mbalimbali. Watoto wao, wengi wao ni watoto wa miaka ya shule, kuanza miaka 6 na kuendelea hadi miaka 10 hadi 14 hivi. Sasa swali linakuja, tunafikiria kuanza kujiuliza, je, hawa watoto ambao wamejiita na wamejitwika mzigo wa kusema wao ni wazalendo, na muda mwingi unawakuta wako barabarani wakitembea kwa kikundi kama askari jeshi, je, hao wanaenda shuleni? Na kama wanaenda shuleni, wanaenda hako kwa muda gani? Kwa sababu ukitembea katika jiji la Baraka unakuta kwa kila saa watoto hao wanatembea, wanafikia hata kuchelewa shuleni wakijiongoza na vikundi hivyo. Sasa tunajiuliza, wazazi wa watoto hawa tuko wapi sisi wazazi? Je, tunafurahia hilo, kuona watoto wetu wakitembea na vifaa hivyo kwamba ni silaha, wao ni wazalendo? Na kama tunafurahia, tunatarajia nini iwe kwao kesho? Je, tunawaandaa wawe wazalendo? Tunawaandaa wawe askari jeshi wa taifa? Hiyo yote ni maswali ambayo tunajiuliza. Wakati yayo yakijiri, upande mwingine Ichukwe Nixon, mratibu wa shirika la Hajif, ameongeza kuwa uzembe huko kwa upande wa wazazi ambao hawafahamu kuwa kinga ni bora zaidi kuliko tiba, kwani wanachojiweka ndani watoto wao sio uzalendo bali ni upotevu mtupu. Majibu ni kwamba hiyo ni tabia mbaya ambayo watoto wamejiingiza. Uzalendo haumaanishe kuwa kama wanavyofikiria. Nimesema ni tabia mbaya ambayo imetokana na uzembe wa sisi wazazi. Kwa sababu mzazi hawezi akaachilie mtoto wake atembee ovyo akijidai kwamba yeye ni kamanda wa wazalendo na miaka yake yajifikia kuwa askari. Uzalendo unaandawa, mtu anaelekezwa, mtu anafunzwa uzalendo ni namna gani. Si kwamba mtu analala na kulamuka anakuwa mzalendo. Na ndo maana miongoni mwa wale ambao kweli kweli wamechukua silaha kwa ajili ya kututetea kama wazalendo, utakuta muko wengine ambao wanayofanya haifanane na uzalendo. Kwa sababu tukijua kwanza uzalendo ni nini? Mzalendo ni mtu ambaye anapenda nchi yake, mtu anatumikia nchi yake bila kujali, na mtu ambaye hawezi kufunga macho kwa kibaya chochote kile ambacho kinaweza zuru nchi yake. Mzalendo anaweza kuwa askari jeshi, mzalendo anaweza kuwa mfanyakazi wa umma, mzalendo anaweza kuwa kiongozi wa taasisi fulani katika serikali. Yule ambaye ana susi ya nchi ndo tunaita mzalendo. Lakini kwenye watoto wetu wanaelekea sio uzalendo, wanaelekea katika mambo ya upotovu, mambo ya ujambazi, mambo ya immorality, tuseme hivyo. Tahadhari kwa vitengo vya serikali ni kwamba wangekuwa makini. Askari polisi ambao wanahusika na protection d'enfants wawe makini kwa kufuatilia hili. Wazazi tuwe makini kwa kuadhibisha watoto wetu. Mwishowe ameomba kwa wazazi kwanza kuchukua wazifa wao ili kuwamakia watoto wao. Pia kitengo cha askari polisi, kitengo husika na ukingo wa watoto, kuvalia juga swala hilo lenye kuwa hatari kwa watoto. Ichukwe Nixon amerejea mara tena. Ni vema kufundisha mtoto mavaler patriotique. Wakati atazielewa mzuri ndo atasema nitatumikia taifa kuwa askari, kuliko kujitilia maimaje za mubaya mukichwa. Akikuwa na maimaje za mubaya mukichwa kwa ajili ya uzalendo, kwa ajili ya utetezi wa nchi, atatetea nchi vibaya. Tunawasihi wazazi, tafadhali sana, kila mzazi aangalie namna gani anaweza kuhamasisha mtoto wake kuachana na mambo yale, kwa sababu yatawapotosha. Tunasihi serikali kwa ngazi zote, hususani wale ambao wanahusika na ulinzi wa watoto, protection d'enfants,
Hatuseme mufunge, lakini tunapenda kwanza muhamasishe watoto pamoja na vizazi, kwamba wanachokifanya kitakuwa na vinyume vingi hapo baadaye. Ni lazima watu wajitie katika msingi ulio sahihi. Anayetaka kuwa mzalendo ni lazima aeneze umri wa kuwa mzalendo, na ujue vigezo vya kuwa mzalendo ni hiki na hiki. Kile wanachokifanya akisaidie, kwa sababu kinawaelekeza wamoja kuacha shule, na hiyo ni hatari. Kesho ya hao watoto ambao wataenda kuacha shule kwa sababu wamejiita wazalendo, itakuwa hatari kwetu sisi tena wazazi. Ni wao watakuwa wabandi ambao tena kesho watatuzuru. Tukumbushe kuwa baadhi ya viongozi wa mmoja wa wazalendo wanakuwa na kubali kutembea na baadhi ya watoto wao kwenye mstari, ikiwa kama ishara ya kuunga mkono watoto wao, jambo ambalo ni ukiukaji wa haki za watoto na za kibinadamu. Na huko Kibati, mkoa wa Kivu Kaskazini, ni kwamba waasi wa M23 wameuteka mara tena mtaa wa Kibati tarafani Walikale. Hivyo ni baada ya wazalendo kuondoka katika eneo hilo kisha kukosa vifaa vya kivita na chakula. Kwa jambo hilo, shirika la raia MSCO pa Walikale laomba FARDC kusapoti wazalendo. Duru za shirika la kiraia toka pa Walikale ni kwamba baada ya mapambano kati ya wazalendo dhidi ya waasi wa M23, wazalendo walifaulu kushika sehemu moja ya Kibati kabla kuondoka kwa muda mchache katika eneo hilo kwa ajili ya ukosefu wa vifaa. Shirika la raia la MSCO kutoka maeneo hayo laeleza yafuatayo. Kulingana na hii habari kuhusu Kibati, maneno yapo ni tangu 5 ambayo imepita, lakini kwa sasa walifanya review strategique sababu ya upungufu wa munition na chakula ilikuwa vigumu sana kuweza kuwafikia kwa wakati, na vile vile kulikuwa milima moja ambayo tayari ilikuwa hako waasi hadi sasa ambapo kuweza kuondoa, na ile ikaleta wasiwasi ya kuendelea kupata katika mji, ijapokuwa karibuni hapo kwa mlima moja waasi walikuwa wangaliki wanadhibiti milima hiyo, sababu wazalendo baada ya kudhibiti mji wa Kibati walihitaji ndege ipate kupiga juu ili kwamba wapate kuendelea chini kwa chini, kubaya ndege kuweza kufika kwa haraka. Hakuna apui logistique ambao wanapata kutoka kwa FARDC ili mpaka wafikie kufanya hiyo repli strategique yenyewe natokana na upungufu wa munition de guerre. Kuelewesha wazi ya kwamba bwana journaliste, mara kwa mara wazalendo wamekuwa wakipigana na wakipata apui logistique ya FARDC, lakini vita ile ambayo ilipiganishwa Kibati hayakuwa ya kujiandaa, sababu adui alikuwa akitafuta kupita njia mikato ili kwamba apate kusogea kidua, na hapa ndipo walikutanana na wazalendo wa NDC Renove yake General Musa Shimirai Kido, na mapambano yalipoanza wakirudisha waasi nyuma hadi kudhibiti sehemu kubwa ya mji, na kwa muda ambapo walibaki hapo logistique baada ya FARDC ilikuwa haiko tayari kwa ile wakati wa kupata kuwa renforcer, na hii itafanya wakati kudhibita wakapata kurudi nyuma wanajournalist. Je, kuna kuwa kabisa ile collaboration yenye kuwa étroite kati ya FARDC na wazalendo katika eneo hilo la Walikale na kando kando? Katika eneo ya Walikale na kando kando ni kama vile mkubwa na mdogo, hakuna shida yote, wanaishi kwa usalama na wakifanya kila kitu kwa umoja. Upande mwingine ameongeza kuwa hali ya usalama kihutu ya raia katika maeneo hayo iko hatarini kwa ajili ya ukosefu wa vitu muhimu. Kiongozi huyo wa shirika la raia la MSCO ambaye kutaka jina lake litajwe amerejea mara tena. M23 inaendelea kubaki katika mji wa Kibati na hapo mbele wanaendelea kufanya patrol, lakini wazalendo wanaendelea kudhibiti na FARDC position yale yao, yani sehemu kubwa sana inabaki katika mji wa Kibua, na huko mbele wakifanya patrol ambao tayari wameendelea kujitayarisha kwa kuangalia namna ya kupata kuondosha adui katika eneo hilo. Tunapohakikishia kwamba ni vita, tunatumaini ya kwamba vijana wamejitoa sana, wazalendo wanajitoa, jeshi la taifa wako pale kwa ajili vile vile ya kuwatatua mambo mengine, na vile vile na vile kusema kwamba kuna kwa kikundi kikubwa sana tutasema idadi ambao walitoka tayari kwa mafunzo hapo Biue au wasoda wara tayari vile vile
na kwa sasa kabisa wengi wameishi katika miji isiyokuwa na, wengine wako katika misitu, na kwa ajili ya security hapo kwanza pia, lakini watu hawaishi vizuri. Guvernema kuendelea kuunga mikono letu la raia na vijana wazalendo ambao wamejitoa siku na mchana kwa kupigana, na wakati wote wanakuwa na mapungufu fulani, guvernema tayari kwa kwenda kusukuma hapo vikosi zaidi ndege, sababu waasi wameendelea kudhibiti sana milima, lakini ndege itakuwa imepiga juu na jeshi la taifa litakuwa limepiga chini, ambayo imeungwa mkono na wazalendo. Ndio tunahitaji kabisa logistics ikuwe zera force na ekipma kila jeshi. Tutamatishe habari zetu na habari za huko Uvira. Ni kwamba shirika la raia ndani ya mji wa Uvira imeomba kwa vikosi vya wazalendo na jeshi la taifa FRDC kuwa nalinda vifaa vyao vizuri kwa ajili ya kuepukana na madhara tofauti ambayo inaendelea kuripotiwa kwa raia. Ameyasema hayo kisha mtoto mmoja wa miaka 12 kuchezea guruneti baadaye kuripuka na kupelekea kifo chake papo hapo. Kwa mujibu wa habari tulizo nazo zaeleza kwamba mtoto huyo wa miaka 12 ameokota guruneti hilo na kuanza kucheza nalo, baadaye liliweza kuripuka na kupelekea kifo chake papo hapo. Dunia Hamisi ni mratibu wa Muhundo Machozi ya Raia katika mji wa Uvira, ametoa pole kwa familia ya marehemu huku akionyesha picha halisi ya hali ilivyokuwa. Ndio garso wa Waduza alikufa na explosion ya grenade mu commune ya Kalundu mkartie Kabindula. Version ilikuwa huyo kijana alikuwa anaenda, ni mtoto mdogo, aliona kikitu kisakikosa katenese unaona sema grenade zikakuwa na modele ya mingi sana kule kuilogota, kama alifungula ndio kamurikia mikono mbo. Unajua kama tuko mu zone opérationnelle na kuko kwa kama kartusha za masasi ziko zinaanguka, hapa basodeti ya kuleo kuko wanasahabu na magrenade barabara, wanasahabu na huko mwingine hata anasahabuka sana arme, na ile inaanza créer population inaanza inaingia mu insécurité, mais surtout hawa watu wetu wa kidogo wenye wanaendaka wanalogota vitu mabarabara mjia, na ile inatuma iko na registre maafa. Donc maanake mwili semaine tuko na maafa ishatoka Muvira ya mingi sana par rapport na gisi watu kwa wanalogota magrenade. Tushakuwa na maafa mbili kwa mwa alilogotaka jambo ya kiaya, lakini kumuwaka kile na mwingine mwenye anakufa hapa ndio inaonekana kama deja inakuwa menace. Tuko tuendelea kuambia gouvernement itusaidie sana, kusaidia kwa bakuwe bana sensibiliser basoda kwa na chunga mafila yabo mzuri. Mais aussi kwa sie ma société civile ni kwetu sasa na sie kukuwa na sensibiliser raia, isikuwe na logota kila kitu kinaona mbarabara na logota, isikuwe na inaona kila kitu kiko sous forme ya effet militaire na wao kilogota. Tunaambia population kama mkikomo mnaona effet militaire mko mwenda mnajulisha vyombo vya usalama ama ba autorité urbaine, mais aussi tunaendelea aussi kuambia population ya Uvira bakuwe wanajikaza sana kukuwa na denoncer ile. Sasa tuko na makaza mengi, kuko mtu Sodoma alizeka sababu bunduki kubarabara alikuwa analewa, mtu mmoja kwa pale kama ile bunduki soda akakamata ile bunduki akaenda itia mwaki, kisha sasa misako seka kwa msako bakikuta kwa mwake ni c'est vrai lilogotaka, mais ile fea kuikuta mwake ikamletea problema, wakamfunga na sasa iko ripoti kwa vyombo vya usalama. Mtazamaji na msikilizaji, kupitia hapo ndipo kabisa tumetia nukta kwa habari zetu kwa siku ya leo. Tunakushukuru kwa kutufuata mwanzo hadi tamati. Tunakusi mara tena usikosi kulike, kucomment na kushare kwa wengine. Jina langu Mchumbe wa Mkulima na Fatuma, sina la ziada, nasema kwa heri. Thank you.